Na unajua tunaposema shika sana ulicho nacho, maana yake ni kuwa mwangalifu, lakini asije kaitwa mtu taji yako. Unajua taji huwa anapewa mtu baada ya kupokea ushindi. Umeshaona wachezaji wanapokea medali, lakini pia inaweza ikafananishwa kama wale wapiganaji wa ngumi wanapokea mikanda. Na mtu anapokea hiyo tuzo baada ya kupambana na kufikia mwisho, baada ya ushindi. Jamani, Bwana atusaidie sana. Na anapokea hiyo zawadi. Kwa maana nyingine tunaweza tukasema, na unajua tunaposema shika sana ulicho nacho, maana yake ni kuwa mwangalifu, lakini asije kaitwa mtu taji yako. Unajua taji huwa anapewa mtu baada ya kupokea ushindi. Umeshaona wachezaji wanapokea medali, lakini pia inaweza ikafananishwa kama wale wapiganaji wa ngumi wanapokea mikanda. Na mtu anapokea hiyo tuzo baada ya kupambana na kufikia mwisho, baada ya ushindi. Jamani, Bwana atusaidie sana. Na anapokea hiyo zawadi. Kwa maana nyingine tunaweza tukasema